Kwa jina naitwa Ale Alex Kaya kutoka kampuni ya Bosphorus Manufacturing Limited, watengenezaji wa bidhaa za YapFix. Na leo tuko kwa mteja wetu ambaye yeye ameamua kutumia putty ya YapFix. Kuna kitu nataka nikuonyeshe utofauti kati ya wallputty ya YapFix na wallputty zingine. Unaona hapa nimebeba maji, nataka nikuonyeshe kitu. Namwaga maji namna hiyo. Unaona, ukiangalia katika ukuta wetu, jaribu kusugua kwenye huu ukuta. Lakini ukiangalia mkono wangu, hauna kitu chochote. Pia nataka nikuonyeshe tofauti nyingine iliyopo kati ya wallputty ya YapFix na wallputty za aina nyingine. Imekaa hivi zikiwa hazijapigwa rangi au hazijafanywa chochote kwa miaka miwili. Na hili ni eneo lenye fungus. Nataka uangalie wallputty za aina nyingine ilivyokuwa. Imebadilika, imekuwa sawa kabisa na sehemu nyingine ambayo hata haikupigwa wallputty. Lakini angalia wallputty ya YapFix. Mpaka sasa hivi bado imebaki kubaki na ubora ule ule bila kuruhusu fungus kupanda juu yake. Kwa na kushauri wewe fundi, na kushauri wewe tajiri unataka kujenga nyumba yako, karibu YapFix. Tumia bidhaa za YapFix kwa maana ni bidhaa zilizo bora na zina ubora wa kimataifa. Asante.